Chagamba hebu niache na usinivuruge bwana. Ushanelewa? Robo finali imepangwa. Sijui unanelewa kwenda nusu finali. Nani na nani anakutana naye? Sisi tunapenda kurahisisha mchezo mdomoni. Umeona eh? Alafu watu wa mwisho tukienda Benjamin Mkapa pale kinachotokea hatuamini. Chagamba, tupunguze maneno mdomoni. Uwezo tunao, sababu tunayo, tunahitaji kwenda nusu finali. Maana yake usimchague mpinzani. Yoyote unaokutana naye, pambana naye. Dalili ninazoziona. Mdomoni mwingi. Tunaweza tukachomolewa pale afa tusiwatu tusia mechi kaisha Benjamin Mkapa pale. Mechi mshaanza kuicheza mdomoni. Mechi tunaanza kuicheza mdomoni afu bila uoga. Bila ya uoga wowote. Tunachekelea kabisa. Si ndio? Chagamba. Sita. Nitakuwa silali Chagamba. Eh? Nitakuwa silali. Nakwambia Chagamba, usingizi nitakosa. Kwa sababu ile furaha hata nikiwa usingizini nitakuwa naamka na cheka tu. Una utale magoli tu mdogo. Yaani nikiwa usingizini na cheka tu nitakuwa na furaha sana Chagamba. Nitakuwa na furaha mno. Mona, mimi nashangaa sana. Hii jeuri sisi tunaipata wapi? Mona, yani ya kuzidharau hizi timu kama tunacheza na Singida Fountain Gate au tunacheza na Mashujaa au tunacheza na Tanzania Prison au na IF. Si ndio? Karibuni mashabiki wa Simba na Yanga wote. Ushanelewa? Wanaamini hizi timu tunaweza kuzitoa. Mimi sikatai, si ndio? Lakini Chagamba tunatakiwa tukae chini. Si ndio? Tukae chini tunazitoaje hizi timu. Yaani mimi nilijua jana sehemu nilokuepo kipindi napangwa makundi. Watu wanaweza wakaingia na uoga. Mbali mashabiki wa Yanga ambao unaojua mpira kidogo walikuwa na uoga baada ya kusikia wanacheza na Mamelodi Sundown. Hizi timu ambazo tunaweza kucheza nazo Chagamba, ukiangalia hata kwenye vikosi, si ndio? Na vikosi vyetu sisi. Yule mchezaji ambaye anaekaa benchi aiza Mamelodi au anaekaa benchi National Ali, si ndio? Kwa mshahara tu kwa wachezaji wetu hawafiki hata robo. Kwa hivyo mwenda hatuwezi kumlipa pia. Hatuwezi kumlipa. Na wale wachezaji wanaokaa benchi wakija kwetu sisi, ndio wale wanaokuja maji ya jioni. Kambole hapa kaja kwenye maji gani? Jioni. Ushanelewa? Wachezaji wetu sisi tunawaweza hapa hapa. Ever Coast nani nani. Wapo wanaokuja kina skudu wa kuchezea Mamelodi. Kaitafute picha skudu wanaochezea Mamelodi na skudu wa Yanga. Ni skudu wawili tofauti. Ni skudu wa Mamelodi mweusi, wa Yanga mweupe. Wa Mamelodi ana nyama, wa Yanga kakonda. Ni picha mbili tofauti Chagamba. Skudu anakucheza Mamelodi kijana. Ana miaka 22, 23 anakuja Yanga na miaka 34. Umrushaenda. Ni miaka 10. Eti kitu cha miaka 10 eti ndio unamchukulia huyu mtu ambaye anaweza akakupa faida? Sio kweli. Miraji ka... ingawa ni kwao. Kwani sisi hatuna kipa ambaye anadakia katika nchi za Kiarabu kadaka? Wapo. Eh? Mbona wanatufunga? Mfupa ni mgumu. Mfupa mgumu, waache kucheza mpira mdomoni. Waache kucheza mpira mdomoni. Mamelodi ana sifa tatu za kujivunia. Wana sifa hizi tatu za kujivunia. Cha kwanza cha kujivunia Mamelodi ni timu ambayo inatumika mpaka national team, manake wanaelewana kote. Cha kwanza. Cha pili, mabingwa wa Africa Football League. Sijui unanielewa. Cha tatu, wanaenda kusimamia malengo yao. Umeasikia yote hayo? Ushanielewa? Sasa tuje kwetu sisi. Vyote katuzidi. Ahaliwe. Wachezaji wetu wanaocheza Simba na Yanga national team hawaoni. Wengi wageni. Tofauti na Mamelodi. Ushanelewa? Malengo yetu sisi tofauti na Mamelodi. Mona, malengo yetu sisi tofauti na Mamelodi. Uwekezaji wetu sisi tofauti na Mamelodi. Kwa hiyo Chagamba, tuache hapa. Ila tukifanya maandalizi inawezekana.